Naam, safi sana popote ulipo nchini Kenya. Karibia ndani ya habari za Msingi News, na siku ya leo tunazidi kuendeleza mazungumzo kuhusu masuala ambayo yamekuwa yakiibuka nchini kutokana na siasa ambayo imekuwa ikikithiri taifa la Kenya. Na siasa hii ni siasa ambayo imeibuka tu wakati ambapo vijana wa Gen Z wameonekana wakizidi kuandamana, kuzidi kupinga utawala wa Rais Ruto. Huu ndio wakati ambapo imepelekea hata kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuonekana sana akijiunga na serikali ya Rais Ruto, wakiwa pamoja na Rais Ruto, hata akipelekea baadhi ya wanamemba kutoka katika chama cha ODM kuweza kuingia ndani ya serikali. Ni kipi ambacho kimeibuka? Ni lipi ambalo unapaswa kuelewa kama mtazamaji ndani ya chaneli hii ya Msingi News? Ndiposa ni kuapa niweze kujadili na wewe, alafu kwa lile ambalo tunaona basi naongea ukweli, na lile ambalo naona lafaa kuweza kuangaziwa, basi usiweze kuwa na shaka, maana comment section nimekuachia uwanja huo ujadili. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, tuweze kuanza vile Raila Amolo Odinga alizungumza hadharani akiambia Wakenya kwamba mtu ambaye aliweza kumtuma aweze kuenda kuzungumza na Rais Ruto hakuwa mwingine bali ni Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Na Raila Amolo Odinga alipotaja jina la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hii ilipelekea wandani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waanze kuzungumza. Wandani ni kama vile Jeremiah Kioni na baadhi ya wanamemba katika chama cha Jubilee. Walizungumza hadharani na kuelezea kwamba Raila Amolo Odinga anadanganya. Wewe ukitazama kwa karibu na kama umefuatilia siasa ya Kenya, Raila Amolo Odinga anadanganya kweli? Hapo ndipo tumekuja kwa minajili ya kuweka mambo sawa. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, tuweze kuanza. Fahamu kwamba Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta hawezi furahishwa wakati ambapo Raila Amolo Odinga ameamua kutumia jina lake. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nafaa kuweza kuelewa. Na Raila Amolo Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta si maadui. Ni watu ambao wanazungumza, wanapigiana simu, wanaketi pamoja, wanapatana na wanakunywa chai pamoja. Hiyo ni kitu ambacho nafaa kuweza kuelewa, sababu tuliweza hata kuona kwamba hii ilipelekea Rais mstaafu katika kampeni za mwaka 2022 aweze kumuunga Raila Amolo Odinga mkono. Yamaanisha kwamba hata kama ni ule uadui bado haujaweza kuonekana. Hiyo tuweze kutoa kabisa, uadui hakuna. Sasa tuweze kuja katika ukweli wa mambo. Hakuna vile Raila Amolo Odinga na miaka yake ataamka tu aanze kutumia jina la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta vibaya. Lazima hawa ni watu ambao wameketi wakaongea ndiposa jina lake likaweza kutumika. Sasa kabisa tuweze kuja kwa ukweli na uhalisia wa mambo. Raila Odinga alizungumza vizuri, akaelezea Wakenya kwamba mtu ambaye alimtuma aende azungumze na Rais Ruto ni Rais mstaafu. Na akasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimwambia kwamba nenda ambia Ruto kwamba inchi inachomeka. Kaeni chini, zungumzeni, mwelekeze na uweze kumweka sawa ndiposa inchi ya Kenya isiweze kuchomeka. Na hii ndiyo ambayo inapelekea hata mchanganuzi maarufu nchini Kenya, Herman Manyora, aweze kuzungumza kwa mtandao wake wa YouTube channel akielezea Wakenya vile mambo yapo. Yako, mpenzi mtazamaji. Alisema kwamba ni vigumu Raila Amolo Odinga kutumia jina la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama Rais mstaafu mwenyewe hajamweleza, hajamwambia. Lazima Uhuru alizungumza na Raila Amolo Odinga ndiposa Raila Amolo Odinga akaamua kuongea kwa vyombo vya habari kwamba alitumwa na Uhuru Kenyatta. Hivyo ndivyo Herman Manyora anaelezea. Na Herman Manyora akaendeleza akisema kwamba ikiwa Uhuru Kenyatta alimtuma Raila Amolo Odinga, lazima hii deal aliita kama power deal. Hii power deal lazima Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amepatana na Rais Ruto, Raila Amolo Odinga, pamoja wakazungumza kwa umoja ndiposa wakaamua kutumia jina lake, sababu haiwezekani jina lake liweze kutumika kama hao hawajaweza kuketi chini wazungumze, ndiposa jina lake liliweza kutumika. Na Herman Manyora alielezea kwamba siasa ya nchi ya Kenya ina tactic yake, na hii tactic lazima iweze kuacha baadhi ya Wakenya wadhanie kwamba
Raila alitumia jina hili kimakosa. Hapo ndipo Jeremiah Kioni alitumwa, akaambiwa nenda, enda ubalance hawa wa Kenya, enda sema kwamba Raila Amolo Odinga amedanganya. Na hapo ndipo Jeremiah Kioni alizungumza hadharani akisema kwamba Raila Odinga is a liar, Raila Odinga hajatumwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta akuja aweze kuzungumza na Wakenya na kuambia ukweli kwamba ati Uhuru ndiye alimtuma aweze kuanza kuzungumza na rais Ruto. Unasikiliza mpenzi mtazamaji vizuri hiyo point nakwambia. Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi nchini Kenya. Hao watu wamepatana kwa mujibu wa ripoti ya Herman Manyora. Ni sababu tu wanajaribu kufanya pretense. Wanajaribu kupretend ndiposa Wakenya waanze kuona kuna wadui bado katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wadui katika serikali ya rais William Ruto. Lakini reality, these people are together, they are even, wanakuja pamoja, wanakiti chini, wanazungumza, wanapatana na wanazidi kuendelea. Alafu katika sasa siasa hii ya Kenya vile imepangwa, ni hadharani kwamba Raila Amolo Odinga nafasi yake ya kuwa rais nchini Kenya isha. Ni vigumu tena yeye kuweza kuulizia mwaka 2027. Raila Odinga mwenyewe huenda ameamua sasa kumuunga rais Ruto mkono kabisa. Ndiposa ameanza hata kumfanyia kampeni, kampeni ambayo inakuja kwa njia ya kisiri, lakini katika ukweli wa mambo Raila Odinga ameamua kumfanyia rais Ruto kampeni wakishirikiana na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Sababu sasa hivi wana member wane kutoka katika chama cha ODM wako katika serikali ya rais Ruto. Huyu ni John Mbadi, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na Wycliffe Oparanya. Tazama hiyo taswira. Na hawa watu washaanza hata kutembea. Kama tukitumia katika taarifa ya juzi siku ya Ijumaa, Opiyo Wandayi alikuwa katika eneo lao la Ugunja ambapo alielekea pale baada tu ya kuweza kupatiwa nafasi ya kuwa waziri. Alipofika pale alizungumza na ujasiri akisema kwamba angependelea sana wakaaji wa eneo lile na wakaaji wa Nyanza waweze kumshukuru Rais Ruto kwa kuweza kuwaingiza kwa serikali. Hiyo ni campaign ambayo imeanza mapema, na hii campaign imechange siasa ya Kenya. Huenda sasa hivi Raila Odinga ameamua kufanya kazi na Rais Ruto, Uhuru Kenyatta ameamua kuja nyuma ya Raila Odinga wafanye kazi pamoja. Na sasa hivi Raila Odinga, sababu anajua kwamba nafasi yake ya kuwa mkuu wa muungano wa Afrika utaweza kupita, ameamua kushikilia pale sababu yeye hana interest tena kuwa rais wa Kenya. Hata ulizia na huenda hata 2027 Raila Odinga kaamua kumpatia nafasi kubwa sana Rais Ruto. Ndiposa ameanza mapema. Hii ikiweza kubadilisha taswira ya mrengo wa Azimio, huenda Azimio sasa itabadilisha mwelekeo wake na kumchagua mtu mwingine ambaye ataweza kuingia pale na kupeperusha bendera hiyo ya Azimio. Sababu Raila Amolo Odinga kwa upande mwingine amedidimia kwa mrengo wa Azimio. Sababu unavyofahamu sasa hivi hatuwezi kuwa na opposition ambaye inaunga serikali mkono. Hiyo ni vigumu. Tutakwanza unafaweze kuelewa. Hapo ndipo tunazidi kuona siasa ya Kenya inaelekea. Na basi mimi kitu ambacho nataka uweze kuelewa ni kwamba Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Rais Ruto na baadhi ya wanamemba katika mrengo wa Azimio wamepatana wakazungumza. Hiyo ya kuweza kutuma Jeremiah Kioni aende ambia Wakenya kwamba Raila Odinga anadanganya kwamba alitumwa na Uhuru Kenyatta ni mchezo tu wa kisiasa wa kuweza kufumba Wakenya macho. Na hiyo ndio ukweli wa mambo mpenzi mtazamaji. Zidi kufuatilia mahojiano yetu, zidi kusubscribe channel hii. Fahamu kwamba tuko hapo kwa minajili ya kuhakikisha kwamba tunakuweza kukuletea zile habari ambazo zimekuwa breaked down ndipo uweze kuelewa ni lipi linazidi kuendelea nchini Kenya kwa mujibu wa kisiasa. Zidi kusubscribe na usiweze kusahau kulike video hii. Asante kwa kutazama.